nilikuwa nimeweka namba mbili na teremuka polepole nikasikia kitu imelipuka. Sasa kulipuka ikabidi nijaribu kusimamisha gari. Nikasimamisha gari, nikaona ulimi ya moto inatoka. Kuu zilishikana kutoka juu huko. Sasa gari ilikuwa na labda ilikuwa imewachilia kwanza, alafu hiyo sasa kufika kwa kona ikajaribu kushikashika kwenye brake. Ndio sasa hiyo cham ikakosa hiyo friction. Paka hiyo moto inatoka.